kwesabu mabaya upendo ni wingi wa rema upendo uonyesha huruma upendo uonyesha msama siendi church. Acheni kelele. Kuna nguo nimewatarishia hapo. Harakisheni twende church. Mami hizo nguo zimezeeka. Vision 2030. Hata mimi sivai hizo. Na hujatununulia nguo mpya. Mimi siendi pale na nguo mzee. Si wakina Sarah amenunulia nguo mpya na sisi hata hatuna. Mimi siendi pale na nguo mzee. Wanangu. Tamaa ni mbaya. Na tamaa itawapeleka mahali pabaya. Harakisheni, naenda hivi, nirudi, nipate mumemaliza. Madhea na tubojo. Mkunga iti, nitoke kwa inyo nyumba, nipai kenye nataka. Kwa nadu. Lugar, Belinda, esta, she can be a good one.
That's why I'm in the melee. I'm in the melee. You guys. And that's what? Mambo. Go on. Tell me. Why me? What is this? Check it out. Oh my. Papa, I know your chest. Yeah. Mm-hmm. Elvi, Wale, Ben. Oh my. Elvi. Oh God. Wow. Thank you, sis. Thank you. Come on, give me a girl. Thank you so much, my dear. You're welcome. Mama, I love you. I love you too. What do you say this? Wow, you look like Michael Jackson. Yeah. Ebu acha masiara bwana. Wow. Habari zenu? Hiyo room yangu iko kama kawaida. Iko. Karibu sana. You are the best from the rest. Bwana acha masiara. How are you? Hello, baby. Uko wapi? Oh, I'm coming, baby. I'm on my way. I'm coming. Ah, sio hivyo. Usikuwe na wasiwasi. Tulia. Oh, usha book room hapo tulikuwa jana. Hapo tu mahali tunakutana nanga kila siku. Harakisha baby. Haya mpenzi wangu naja tulia. Sawa. Okay, bye. Love you. Hey, my baby is coming. Ife naenda wapi saa hizi jamani? Kuna kimama kingine hapa atikina nitaka. Ati nani mama nakwambia umeangukia maana yake siku hizo mama ndio anajua kutoa eh? Keep it up bro, game yako iko juu naona. Ehe. So acha hapo anachotaka kusipia mimi najua kila nitakipata. Kwani wewe unataka nini kwa huyo mwanamke? Sasa wewe unataka nini kwa huyo mzee wako? I'm just concerned, that's why nakuuliza. Just be careful, umesikia eh? Sijali, mimi ni simba najua nachowinda. Haya, ila kwa mwangalifu, sawa? Hai, sijali. Yeah, game yangu ni ya high class. Afu ona kuziana wewe. Let me go. Baadaye. Kwanza nione kiki mama. Siara vipi? Yaani nimeingia ndo nanuacha jamani. Mimi nakuja kwanza madili mbele bana. Hela. Eh. Sasa hii Nairobi mtaishi vipi? Haya utaniletea nini? Ice cream. Wewe unataka nini? Mimi nataka ice cream. Kimama kiko. Sema chochote utakacho. You know my favorite, right? Eh, ila kupoteza muda. Haya. Bye.
bado sijapata imagine. Ulikuwa mtu alikuwa anasema iko na emerald na alikuwa anasema ataleta. Wewe endelea tu ukitafuta diamonds. Oh yeah, imagine. Ilikuwa natakikana by next week. Huyo muhindi akuwa ameshapata mali yake Dubai. Hey. Niko kwa meeting ya chama nakuja. Hey, usitoke ningoje nakuja tu sai. Bye bye. Hey baby. Yes baby. Unasikia natafuta diamond na rupi na hata uniambie. Mimi natafuta na sijui nitazitoa wapi. Really? Nasungeniambia tu. Mimi sikujua kama unajuana na wafanyabiashara wa madini. Ungeniambia nikukumbuke. Suambie walete aki. Niko nazo haja sana. Pesa si shida. Hata saizi ukitaka mimi nitakwambia tu. Si saizi nitakwambia. Yeah. Anyway. Thanks so much. Welcome. Mapenzi yako yamekuwa matamu kila ninapokuwa na wewe. Sure. Na sijui nikupe nini ambayo nastahili. Lakini roho yangu naiweka mikononi mwako ili uilinde. Oh, Sakina mpenzi wangu. Najua nakupenda Sakina. Nitazidi kukupenda vile ulivyo. Hata kama watu watasema mimi ni sitaki kujua. Sasa chama niende. Na saizi sina pesa lakini na next week nitakupea pesa za shopping. Usijali mpenzi wangu. Sasa niko na pesa kidogo. Next week I promise. Nitakupea pesa za shopping. Sawa. My baby. This is my baby. My Sakina. Yeah. This is that skuma. Okay. Sawa, baby, thank you. Chami niende. Take care of yourself, please. Yeah. Sawa. Love you. So much, I love you too. Take care of yourself. Yeah, thanks. Okay. Hey. What kind of man is this? Yanis. Oh shit. Pesa kama hii. Oh. Pesa diamond na ruby lazima nikumbe Sakina. Utalia ukifunga jicho moja. Everything's gonna be alright. Yeah, I'm coming. Gosh. Oh, baby, what a nice surprise! You didn't tell me that. Nilikuwa najua kama uko. Oh baby. That's why I want to surprise you. Oh, thank you so much. Yeah. What are those? Oh, shopping? Yeah. You did shopping for me? Yeah, that's for you. Oh my God, baby, you're such a darling. Thank you so much. Yeah, thank you. Oh, thank you so much, baby. All these things for me. Yeah. Wow. What can I say? You're such a darling. Oh my dear. Mm-hmm. Hey, Pendo. Yeah. Where is your engagement ring? Oh, baby. My engagement ring nilikuwa nimeenda kuoga alafu nikaitoa. But usijali, tuongea hayo baadaye. Okay. Anyway, what can I offer you? Nipe maji ya kunywa. Only water. Water, yeah. You don't need wine, juice. Oh, no. Only water. Okay, all right. Your wish is my command, Harley. Thank you so much. All right. Wait for me, eh? Yeah. And be a good boy. Excuse me.
Let me go with my things. Okay. Sweetie. Yeah? Your water is here. Thank you. Yeah. Oh. Yeah. Oh, Pendo. Mm-hmm. Come on, sit here. Ah, huh? No, baby, I'm fine. I want to tell you something. Ah, niambie bwana, mna shida. Nasikiza. Pendo. Uh-huh. Sasa. Siku zinaenda sana. Mm-hmm. Na kila siku hii mambo yetu ya rushu una postpone, unasema next year, next year, next year. Hmm? Come on. Honey, usijali, mambo ya harusi tutafanya and I want my wedding to be the biggest wedding of the year. No, Pendo. Pendo. What? Nataka hivi. I want a just simple, simple wedding. Lakini kitu smart, kitu ambacho kiko poa. Jamani, mtu kama mimi nahitaji harusi kubwa mume wangu jamani. Hapana, hapana vitu kubwa kubwa. Vile umeshaongea sawa, nimesikia mna shida. Maana kila kitu nataka kiende unavyotaka. By the way, tena nataka iwe in the next 2 months kufanya harusi. Hell no, haiwezekani Kadozo. Mbona unarakisha miezi? Siwezi kuolewa na mamangu hayuko. Hapana, niliongea na mamako just asubuhi ya leo. Akasema hamna shida, tuendelee tu. Yani uliongea na mamangu na akakwambia hivi? Yes. You know what? I don't know what is wrong with my mom. Since she went to Kinshasa with her so-called boyfriend, hajawahi nipigia, hajawahi niongelesha. Yani mimi simuelewi kabisa. You know what? I think I have to call her. This is just a big bizarre to me. I can't handle this. Pendo. Hiyo sio shida. By the way, Mike anaendeleaje? Kuhusu Mike. Ametoka utamweza na mambo yake ya wanawake, lakini babe, we have to talk about this. Two months is too soon. Oh. Wedding tunafanya. Mama yako alisema tuendelee. Baby, it's easy for you to say that because your parents they are there. But me, no one is there. Lakini niliongea na mama yako asubuhi. It doesn't matter. Ah, okay? Niliongea na yeye asubuhi. I'm not comfortable. Oh my god. Let me see who is at the door. Okay. Okay. Okay, I'm coming. Oh my god, what a nice surprise, guys. Give me a welcome. Look here, baby. You're looking good. Guys, I have the best news ever. What is it? Relax. Relax. Come in first. Good news? Yeah. Okay. Babe, we've got some visitors. Hey. Hello. Hiya. Kadozo uko hapa? Yeah, niko hapa. Ndio maana Pendo ako na furaha. Eh, jamani, ngie ni kwanza. Asante. Hey. Karibu. Karibu. So, guys, you won't believe this. You know what? I'm getting married. Ndani ya miezi miwili nitakuwa mke wa Kadozo. What? Is it a wedding? Yeah, wedding. Wow, wish you the best, guys. Thank you. Wow, yeah. That's a good news. Can't wait to see you in a wedding gown, dear. Kadozo, congratulations. Thank you so much. Girl, I'm happy for you. I know, you can say that again. Mm-hmm. Yeah. Arusi, you just a simple wedding. Babe, don't start again, okay? Okay, but itakuwa kitu kizuri sana. Itakuwa kitu mzuri smart. There you go again. Yeah. Okay. Uh-huh. Okay. Sasa, I want to go, baby. Yeah. Pendo. Mm-hmm. Wacha mimi niende. Kadozo, mbona unaenda haraka hivyo? Unajua naenda kazini saa hizi. You've just came in. Why are you leaving so soon? So, tunajana kwenda job asubuhi, sasa nilipitia tu. So, mimi sitakaa sana. Ah, Kadozo, mbona haraka hivyo? Kwani tumkufukuza sisi? Hapana, sio shida. Sasa ni kidogo. Yeah, thank you. Baby, you just came in. Why are you going so soon? Hey, Pendo. Baby, you know I love you, right? I know. Oh, okay. Thank you. Don't forget to call. Thank you. Okay. Thank you. Okay, guys, let me see him off. See you. Okay. Bye-bye. Off. Bye.
Yeah, the gay is too hot. Love you. Okay. Oh yeah, I know that. Ta-da-da-da-da. I knew that I would know. So good. Yeah. Congratulations. But lakini utamiss sana. Kuolewa ni mwisho wa mambo yote. Kuolewa si mchezo. Kwanza wewe. Pata bwana maana lakini ukumbuke kila kitu kina mwisho. Nyinyi, yani hizi miguu zenu zimewaleta hapa kuja kunihubiria mambo ya ndoa. Ngoja niwaambie, kuolewa sio mambo ya sio mwisho wa mambo yote. Hata nikataza mimi kufanya mambo yangu, Kadozo aniwezi. Game yangu ni international, lake ni local. Na itabaki kuwa local tu. Siku zote. My dear, mambo na kuweza marriage ni dunia ingine. Ukishaingia, umeingia. Hakuna kutoka. About singlehood. Imeisha. Hiyo ni yako. Ni yangu? Okay, shauri yako. Squeezy, wacha nikwambie. Kipata mtu ya kuolewa, kipata tu chance hivi tu ya kuolewa. Na kuambia usitupe. Kwanza tuangalie vile sisi tunkaa. Kuna wanaume kweli wa kutoa sisi? Pendo. Chunga usiwe goalkeeper kwenye nyumba yako. Akwambia mimi nikipata kunioa jamani nini? Akwambia tatulia kama jamtungi. Na nitatenda mengine yote. Lakini jitahidi wewe mwaminifu kwake. Sawa. Nakwambia ukimpoteza huyu, hautaipata mwingine wa kukuoa na Yari, you're talking too much. Mtakunywa vinywaji gani? Soft drink? Dhahabu, sisi wewe ukakunywa soft drink. Kweli. Yo, Mike. Mike, big play. Sara, Karibu. Ingia. Suma mlango. Karibu bwana. Mzima. Kishoro. Vipi? Nikuja na mdomo. Mike. Habari siku mingi bwana. Poa sana vipi? Mbona umepotea? Niko bwana, nyinyi mnapotea. Unapotea sana. Hivi unakuja? Na yuwa kuna dili bila mtopa njia huyo. Una mtopa njia? Si nyinyi mwa. Dili iko. Mnakula peke yenu hata mnanisahau bana. Ah. Sawa, kuna dili. Kuna dili ya maana. Unajua Sakina shuga mama wangu eh? Akona watu wanataka madini. Diamond na ruby. Diamond na ruby. Alafu hao watu hawajui anything kuhusu madini. Sasa nataka ni wakonnect. Tuchape hii deal, tutapea hizo pesa bana. Tukule hii pesa. Saa kabisa, wewe unajua tu vile tutafanya. Na wanaweza kuchukua kama kiasi gani hivyo? Okay, atachukua mengi. Lakini sasa sitaki nikuwa hapo. Nataka tu niwa connect, alafu mchape deal. Hiyo nyingine tutajuana baadaye, sawa eh? Hakuna shida, wewe utafanya aje? Deal itakuwa hivi, tuwaletea sample ya original. Alafu akitupea pesa tunaogonga na hizo fake kama hivyo tu kama hivyo ndio mayoyo na gongo hata hivyo. Kwa janja sana kwa game. Sasa ni hivi, acha mimi niende nifuatane naye alafu nitakuja niwaambie. Sasa unaenda wapi tena saa hizi? Tungoje tunaongea deal. Naenda kuona my sweethearts, my Suraya. Unampenda ile Suraya wako bwana. Wamama wakubwa ndio wana mpango. Achana na huyu mtoto, ana hata mpango.
Baba siwezi mwacha. Acha. It's the only coin in my pocket. Sasa niwaulize. Kwani mtu alikuwa na mama afai kuwa na baby girl? Wao shida moja na mama, wao wako na mabwana zao kwa nyumba. Lakini hawataki kuona mtu na girlfriend ndio shida zao. Mimi siwapendi hawa. Shida zao. Wako na mabwana zao kwa nyumba, lakini sasa wewe wakikuona ni makelele kelele. Mauivu hivi ndo zao. Wasenge sana mimi siwapendi. Round hii nikataa kuona. Kulikataa. Hiyo nikataa. Wewe ndio muone. Sasa mimi nishie. Sasa wewe enda basi mimi niko niko kwa mzee. Kila kitu nitaenda feedback. Sawa. Sawa. Tutakufanya mtio kitu mzee. Sisi tunakutegemea wewe. Kama vipi? Msijali. Okay. Ah. Baadaye. All right. Mhm. Wow. Oh, baby. Hi, love. Finally. I missed you. I missed it. How are you? You're fine. Yeah, I'm fine. Okay. Hey. Hey. What? What's going here? Thank you. I missed you so much, baby. I missed you too. Honey, uh-huh. Where are you? I was just here on the estate. At the sick one, bad. Okay. Hey. Anyway, what? Mike. Yeah. This man. Which one? Where did you get that perfume from? Oh. Nilikuwa kwa besti yangu sasa na alikuwa anachoma takataka yake zo. Moshi kama mingi ni harufu ya moshi ndio naona nipea hii. Perfume yake ndio kutoa harufu. Why? Hey, inanukia kama ya mamangu. What? Ya mamako? Eh, hey, hiyo mara shoe yake inanukia kama ya mwanamke. Sasa unamaanisha nimetoa kwa mamako? Hapana, sijasema hivyo. Nauliza tu. Cause najua mara shoe yake inanukia kama ya mwanamke. Kwani umeitoa wapi? Upendo umepata hapa? Yeah, nilipata hapa na Chantel, wakaniambia nikugoje, uko njiani unakuja. Mike. Mike. Mimi mbali ya. Ah, don't worry. Mbona kani kama mahindi yako haipo hapa? Iki mahindi yangu haipo hapa. Stress, baby, I need money. My mom anataka pesa pia nimtumie na sina hata na sijui nitatoa pesa wapi. Dia, kama ni shida na pesa usiwe na shaka. Niwaachie hiyo. I will handle it. I know you don't have a job. Okay? No. I provide it for you. No, baby, don't worry. Nitajua tu pale nitatoa pesa. Unajua umenifanyia vitu mob sana Suraya. Na nimeona ni kama nimeshindwa kutimiza promises zangu kwako kama mwanaume. So acha tu. No honey. Nitafanya. Nitajua tu kile nitapata pesa. No honey. Hatuwezi create miracle hapa. Niambie unataka how much? Please. Nikuwa. Please baby don't. No. Unajua umenifanyia vitu mingi kila siku na pesa. Acha pia mimi kama mwanaume. Nitafuti. No. Nikuwa na pesa ya mamu ya mamangu wako. Wacha nikupatie then. Utajisoo tupate mamako. Sawa? No. Kama ni pesa ya mamako. Mistake shida na mamako. No baby, rudisha. No. Honey. Chukua hii pesa ikusaidie. I know you don't have a job. Please, honey. Please. Just take it, please. Pesa yote baby, every day, every month. Thank you so much, baby. So, love you. I love you too, honey. Love you so much, baby. Baby, don't worry. I love you just the way you are. And I know without you, my life is tasteless. No one can shake my heart as you do. Oh, baby. Thank you so much, baby. When you are calm, yours. And I'll always be there for you. I know. I know that one day, you're gonna get a good job. Thank you. Thank you too. Love you so much. I love you too. Hey, baby. You are very smart, eh? Thank you, Annie. Hey, this diamond. That's an emerald. From which country? It's from DRC. You're so smart too. Baby, are you sure watu wako na diamond ni smart kabisa? Wako nayo. Na hii ni kazi yao wamefanya kwa muda mrefu sana. Hata kama mimi sijui mambo ya diamond sana madini,
but I know they have the right material. Kama tu wako na ile smart, pesa si shida. Kwani unasahau kama niko na watu ma expert kwa kupima diamond? I know, ndio hata sababu nimekonnect na hii. So, lakini baby, unaweza chukua kama kiasi gani hivi? I'm going to go to the house. Kuita familia si poa, lakini kwa vile uamuzi ni wako,
Sawa. Lakini ujua ya kwamba Kadoso, utakuwa umejitoa nje mwenyewe. Hakuna mambo ya nje kabla. Mimi nimechoka bwana. Kesho familia yake wakuje pamoja na wewe anko, tukae tumalize maneno. Mimi nimechoka. Kwa vile umesema uamuzi ni wako. Lakini kwangu si poa. Si poa kabisa. Sawa sawa. Mimi naona itakuwa hivyo. No. Sapendo amenifanyia nini maisha? Amenifanyia nini? Yaani maisha yangu imekuwa tu imeanza hivyo na nimeanza tu harusi mapema tu, tumefanya harusi hapa jana. Ameanza kunifanyia vitu kama hizi. Kwanza alikuwa na nani? Mzee hata aibu una vipi, mbona unazubaa? Mimi nakwambia raundi upati hata kitu, umesikia eh? Haya. Vile mimi ukutetea kwa bwana yako. Tena nataka unisikilize, tena usikize kwa makini, unanisikia eh? Ndoa yangu ikivunjika nitaambia Kadozi ndio alikuwa anajaribu kumtongoza. Please, Pendo, don't. Hawezi kukufukuza kama mimi niko hapa. Eh? Unajua wewe uliungwa kwa shauri yangu na Kadoso. Bila wewe damu yangu ukanda. Wewe sema tu hivyo kwa sababu unajua nini unachotaka. Na kujua sana umezoea vibaya round hii sikupi hata kitu. Mwa? Pendo. Please, Pendo. Don't. Kama ni hivyo na mimi sikutetei. Nishajua hiyo ndio anapatia yako na chukulia, si ndio? Pendo, elewa tu. Mimi ni mwanadamu, na wewe ni mwanadamu. Na uzuri wako unazidi kuongezeka kila mara. Siwezi kustahimili uzuri wako na kuomba. Sheri, nihurumie tu na kupenda. Haya basi, tangulia chumbani naja. Usije ukanifia hapa bure ikawa madakesi. Nataka tuchape. Mafika. Una dili mingi sana eh. Dili zako mingi sana. Lakini nangoja kwanza tumalizie hii. Kuzi hii ni ya milioni ya 4 million. 4 million. Hii ishe kwanza. Mwana kuja. Hebu muangalie. Jamaa bana, unajua kama ni yeye ama vipi? Ni yeye. Karibu mama. Chini ndogo bana wewe. Mko tayari nyumbani? Tuko hapa. Tunakungoja. Karibu, mko nyumbani hakuna shida. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nenda kwa tili nyingine bwana. Basi tili zako si zinachelewa sana. Nani? Unajua kai kazi. Anti. Kazi kali bwana. Tena shinde yako ya ukawakawa bwana. Acha. Kingambi kuchapa ndipendo ndo pesa. Niambie kwanza. Sikiza. Niambie. Mambo yanaendelea. Mambo iko sawa. Ni wewe tu ndio umetuchelewesha hapa. So dili iko poa, kila kitu iko sambamba. Kitu iko sawa. Ulikuwa unaniambia wewe bwana. Nikwambia vipi najaingia? Basi. Sasa wewe kaa kwanza. Tusikize kwa makini. Sasa niongea na Sakina.
nyinyi ekeni mzigo tayari. Anytime, anytime anaweza kupiga simu. Mpia namba yako, eh? Rupia namba yako. Namba yako. Sawa kabisa. Anytime anaweza kupiga simu alafu anawaita. Cheki, usiku na usiku na uoga na na mzigo. Mzigo iko tayari. Kabisa. Hata itaka kilo 100 saa hii tutampatia. Mzigo iko tayari baba. Kabisa. Kila kitu. Okay. Unajua just sometimes pia tunaongea kila kitu iko kwa wazi. Sasa mimi nitakula pesa ngapi hapa? Hatutajua nataka kiasi gani. Wewe tujua nataka kiasi gani, wewe utajua kila mtu atakula ngapi hapo. Kama vipi? Njoo hivyo tena Mike. Wewe ni rafiki yetu wa chati sana. Hatuwezi kukutendea unyama. Ndio maana hata mimi nikawaletea hii deal. Kuna nyinyi ni watu wangu. Njoo hivyo. Alafu tena mnajua kitu moja, eh? Unajua Sakina ni sugar mama wangu ambaye nampenda sana. Najua sana. Acha kama mshikaji wangu wa kumtapeli, eh. So singependa ajue kama mimi nachangia kwa hii mambo. Ndio maana nimewaita nyinyi kama rafiki zangu ambao naamini. Uchape tu deal lakini mimi nisiwe. Na hata yeye anajua kama mimi sitakuwa kwa hiyo mambo. Nimwambie tu nyinyi mtaenda tu hivyo. Basi Sakina atashtukia tu amegongwa. Atatu mimi ujanja gani? Hataweza kwanza atachanganyikiwa. Sikwambie hata kijua hatakuwa na ushahidi kwa sababu watakuwa hapo wote wakiona, na tutapima before anunue na kutakuwa ma witness wake hapo pia. Unaona? Watajua, watakuja kutambua baadaye. Sasa hapo unaongea kama unaona bana? Unajua? Nafikiri. Na ile unajua nyinyi ni watu hatari sana. Alafu hii bado si ya mwisho. Kuna nyingine deal tutachapa. Hizi shida hizi zinaisha. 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 Unasikia? Kuna wajanja. Sina hii namba kwa simu yangu. Na sijui. Ila tuone labda inaweza kuwa ni yeye. Hebu angalia bwana. Kuni Sakina bwana. Sakina. Chukua. Halo. Ni nani? Ah, Sakina. Ulipewa namba na nani? Namba yangu na nani? Oh, Mike. Sawa kabisa, namjua Mike. Aha. Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka diamond na ruby. Sawa, mali iko tayari kabisa, ni wewe tu. Ulikuwa unataka kiasi gani? Ah, sawa madam, 50 carat ya? Hakuna shida, 50 carat ya diamond iko. Na ruby? Sawa, hata ruby iko. Ah, madam, siwezi nikakwambia bei. Natakana kwanza uone mzigo, utesti mzigo. Ukisha testi mzigo na ukiupenda madam, hapo sasa naweza nikakwambia bei yangu. Sawa. Okay kabisa. Oh, mahali naishi Hilton Hotel. Haya, utakuja Hilton Hotel kuona mzigo? Oh, kwa ofisi yako. Asante sana madam. Bye. Tunamaliza deal. Tunaweza shungwe. Tushereke kabisa. Hii si kunywa. Leta pombe. Dumbulo. Pesa hatari. Pesa. Niko sawa. Ni sawa kabisa. Chunguza vizuri. Madam, ninaona kazi iko sawa. Kazi iko nzuri sana, ninaona. Iko sawa. Are you sure? Niko sure kabisa. Hii ni kazi yangu ninafanya. Na nimeona kila kitu ni sawa kabisa. Yeah.
tunashukuru sana na tunatarajia zingine biashara mingi na wewe. Asante sana madam. Lazima tu celebrate. Pesa ni yetu sahi. Kila kitu ni yetu. Everything is ours. Yeah. Hey, pesa yangu mimi niende ba. Ah, Mike, tulia tu celebrate. Ni siku ya ku celebrate mimi. Celebrate haraka nini? Pesa mfukoni sherehe baadaye. Ah, tulia. Hiyo ni point poa lakini tulia kiasi ba. Wacha tusherekee pamoja bwana. Eh? Twende hata out tuchomeshe kambuzi. Tulia bwana. Rafiki yangu eh? Tulia. Sherehe ziishi. Mm. Utasherekea vipi na jinsi za pesa zako? Pesa mfukoni, sherehe baadaye ama vipi? Poa, tunaelewa. Kata zangu mpe pesa yake basi. Kila mtu. Mwani ho. Pesa njoi. Fungua pesa. Tunajua ni milioni 4 ya dola. Eh. Milioni 4. Sasa, pesa njo hii, tukawanya asa. Mike. Eka pesa chini. This is the kind of man I was looking for. Ni yako milioni 1. Kijana wangu. Na wewe hiyo ni yako. Wow. Nafikiri 2 itakuwa yangu. Nini? Wait. Shindo. Unajua hii pesa? Half ndo yangu mimi, alafu half na shenye. Ati nini Mike? Acha ujinga wewe. Acha ujinga, hii pesa lazima igawanye. Yote kila mtu achukue pesa yake kwa sababu kila mtu ameparticipate kwa hii game. Wewe una wazimu? Si utina wazimu. Una wazimu. Utagawaje pesa? Deal ni yangu. Hatuzi mbeba hao, tutakibaji sawa sawa na dili likuwa yangu. Half ni yangu na half mnashia nyinyi wawili. Wewe. Come on. Wewe, tulie. Eta. Itawezekanaje. Wewe, ubebe nusu na sisi wawili tubebe nusu. Wanaone nawezekana. Dili ni yangu, bila mimi mungepata hii dili. Tulia. Unataka kuniambia nini? Tulia. Hii haiwezekani. Half ni yangu na half mnashia nyinyi wawili. Sawa. Acha ujinga Mike. Acha ujinga, naweza nikakugonga na hii chupa. Hawezi ni intimidate wala uwezi hata kidogo. Lazima nipewe haki yangu. Haki yako utapata lakini pesa itagaiwa kila mtu. Hakuna kitu kama hiyo. How? Kila mtu alikuwa kwa hiyo. Dili ni yangu. Alafu ni yangu na alafu mnashanyi wawili. Bora unataka kutubeba pesa? Sikiza wewe. Hii pesa lazima kila mmoja atabeba sawa sawa. How? Hakuna kitu kama hiyo. Sawa sawa na nani? Bila mimi ungepata hiyo pesa. Na bila sisi. Wewe bila mimi ungepata hiyo pesa. Bila sisi pia ungepata hiyo pesa. Deal ni yangu. Si yako. Wali nipe lazima nipewe haki yangu. Mike. Aute na intimidate unasikia? Kuna siku utalia na jicho moja Mike. Kwanza wewe usiniletee. Wewe. Mike. Hakuna shida. Acha nikupee pesa. Give nani atalia kifunga jicho moja. Pesa utampatia. Between you and Sakina. Over my dead body. No.
Kijana wangu, acha tumpe pesa. Jamani. Hata hii milioni moja ya dola si pesa kidogo. Chukua. Na utoke enda sasa. Thank you so much, brother. Kwamboni, brother. Aenda, aenda. Kwani unanifukuza? Nakufukuza wewe ni fake sana. Bora tukon pesa. Please jacon. Hawezi beba sawa na mimi dini yangu. Dini ni yako kiaje? Dini ni yako kiaje? Tumepatikana sote kwa hivi. Okay, hiyo mbili mtashia. Sawa, enda sasa sitaki kukuona kwa hiyo. Naona cheza na moto. Mpe pesa zake. Tuli. Moto nini? Sinitishe. Mara kucheza na moto, mara nitakiona. Kwenda sasa, enda. Anyway. Nice day. Aenda, aenda, aenda. Mpoto, brother. Toka aenda. Ciao. Huu Mike huyu. Kijana wangu, acha tu aende. Sisi ni airport na yeye ni jet. So, end time. Atashuka tuwezi akabaki juu. Ba tusinge mpe pesa yote. Kata tuzarau ba. Kijana wangu. This is a game. Na kama unacheza game, lazima ujue tactics za yule unayecheza naye. Wacha tu aende na hizo pesa. Because angetochomea waya mambo ingekuwa mbaya sana. Don't worry. We will get him. Mike. Oh Mike huyu. Tulia kijana. 1 million in pesa hii. Tulia. Hii si pesa. 1 million. Oh my god. Kuna deal hiyo ya pili. Ah mimi sitacheza deal nyingine na ikani za wizi. Nilikuwaga na boyfriend yangu kwa room. Akasikia jinsi niko naongea na mzungu mwingine Dubai. Tulikuwa naongea mambo ya Diamond. Kisha akanambia iko na marafiki wake wale wana deal na mambo ya Diamond. Si nikamwambia alete. Wakati alileta tukapima zikawa vizuri. Lakini zilipofika Dubai zote zikawa fake. Hey, pole. Nami pia nina stress. Kuna boyfriend ninaye nilimpenda sana. Nilimpa pesa zangu akafanya biashara. Lakini ametoweka. Sasa Sakina nimekuja unisaidie. Wale vijana wako wale. Vijana wangu. Very handsome guy, but amenichukulia pesa zangu zote. This is my boyfriend. Huyu ni Mike. Unaona hata hizi nguo anavaa? Ni mimi ndio nilimleteaga kutoka Dubai. Ama wakosea? Manake yeye huyu ndio mwenye nakwambia nimekuja juu yake, anaitwa Jimmy. Nilimpa pesa za biashara. Unaona huyu nilimpega hata uki. Basi watu wataambukizwa wengi. Manake mimi nilikuwa ninajua. Ninamwambukiza yeye. Kumbe pia wewe ulikuwa nao. Wataambukizwa wengi. Kweli Mama Rose, naamini kama ni huyu kijana ndio alitenda hii mambo yote. Lakini ripoti yako mbona ukapeleke kwa polisi? Polisi ya nini? Kwani unanisahau mimi Sakina? Ah, nakuelewa. Kwani unasahau kama niko na watu wangu? Sasa ndio manake wale watu kama ni huyo Jimmy mara ni Mike. Wale vijana wafanye kazi. Acha nitadeal na yeye. Mimi Sakina nitadeal na yeye. Baby. Yeah. Naona this days. Mama usio mbaya vile. Why are you getting all this money when you don't have a job? Oh, come on baby. You know? Si lazima ufanye kazi kwa ofisi ndo upate pesa. Kuna madili, kuna biashara, vitu mingi.
Kwanza unajifurahi nilifanya na Kadozo, Pendo the husband. Mm. Nikapata commission yangu hapo. And that's why you are saying all this. Really, that's good. By the way, leo nikaenda town, nilimwona Kadozo. But alikuwa ni kama hajielewi. What? Yeah, hata hakunijua tena. Alikuwa tu kama mtu amechanganyikiwa. Kadozo? Yeah. Bisi, Kadozo ama si yeye? Msahau Kadozo. Ni yeye. Kwani msahau shemeji yako? Hivi? Mm. I'm seeing something in your eyes. Really? Okay. What is it, honey? Tell me. Guess. Guess. Come on. You know what? I'm seeing my love in those lovely eyes of yours. Baby, you're too romantic. Really? Yeah. That's why I can't be without you. Thank you so much, Mike. Thank you for what? You know, you are a man that every woman would like to marry. So, I always thank God kwa kunipea boyfriend kama wewe. Huh? Oh, baby. Thanks. You know what? Huh? Mimi sijaumbwa kwa sababu ya mtu mwingine bali kwa sababu yako. And that's why I will love you till the end of time. I love you so much, Mike. Love you too, baby. Love you more. I love you. Love you so much, too. I love you too. Sasa. Habari ya siku nyingi. Nzuri sana. Uko na simu na pepo? Niko nayo. Na siku hizi ni pesa ngapi? 650. Ah, nipe tu, pesa si shida. Sawa. Sio mwizi jeshimu. Mike, unajuana? Tena nice, my aunt. Mike, ati nini? Mamangu ni aunt yako. What? Are you okay? Ma. Upendo. Uonyesha msama. Tundala roa. Nikikula mzuri ya utafurai. Nikiwa na afya njema unachukia. Nikiwa na afya mbafu unafurai. Uo ni upendo gani? Yesu alisema unipende. Utamupendeza. Sabu mabaya upendo ni wingi wa rema upendo uonyesha huruma upendo awe sabu mabaya.
samani.